shukrani nyingi ulishukuru baraza la mapinduzi kwa juhudi zao zote walizofanya. Pongezi viongozi wote, asante. Mimi naitwa Said Juma Ali, mkuu wa idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka Pemba. Na moja katika malengo ya idara yetu ni kufanya matumizi endelevu ya maliasili zisizorejesheka. Kama tunavyoelewa kwamba maliasili zote duniani basi zipo pungufu kuliko mahitaji yanayohitajika. Lazima tuzipangilie vizuri, hasa kwa vile idadi ya watu imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Katika eneo la maonyesho cha Manangwe, sisi tumeanzisha kijiji, na kijiji tunakita kijiji cha matumizi ya maliasili kwa ujenzi. Lengo letu ni kufundisha watu juu utaratibu mzuri wa matumizi ya maliasili, hasa mawe na mchanga. Na katika hilo tumejaribu kuonyesha watu historia ya ujenzi wa kisiwa cha Pemba ulivyokuwa na mpaka sasa hali ulio. Tukianzia asili ya wazee wetu, walikuwa na nyumba za aina kama hii. Nyumba za udongo ambazo ama zimejengwa kwa miti midogo midogo, zimetumia magoba ya mchikichi na zimetumia makuti ama ya viungo ama makuti makubwa. Lakini viungo, magoba yaliokuwa kitumika ni yale mapevu ya michikichi, na vile vile makuti yaliokitumika ni yale ama ya kuanguka ama makavu, ambayo kwamba hayakuwa na athari zozote za kimazingira. Vile vile hata katika milango ilikuwa kitumika milango ama wakumba ama wa mwale, na mwale ulikuwa kitumika ni ule mkavu. Kwa maana hiyo miti kwenye asili yake ilikuwa haikati kwa sababu ya ujenzi, hasa miti mikubwa ambayo kwa inatunza maji. Kama tunavyoelewa, mchikichi, mwale na jamii ya palm nyingine hizi zinafanya kazi kubwa sana ya kutunza mazingira, hasa ya mito. Kutokana na wakati huo mito mingi sana Pemba ilikuwa inapatikana na ilikuwa ikisaidia sana katika kilimo. Watu walikuwa mpunga hawasi kwa kusubiri mvua, watu walikuwa wanasia kwa kutumia maji yale ya mito, kwa sababu mito ilikuwa mwaka nzima haikauki. Bahati mbaya ujenzi wa sasa unaikata, matumizi yamekuwa mengi. Kwa mfano mwale umekuwa unatumika sana kwa chalk stick. Kwa hivyo miti inakatwa mpaka midogo, inakatwa mpaka yani vyanzo vya maji karibu vyote vimeanza kukauka. Ndio maana tukaona lazima tulete hizi asili kuwafundisha wapi watu tunatoka. Vijana wengi wanaokuja hawakuwa wakijua kwamba kuna nyumba za aina hii zilikuwepo maeneo pengine ya Chake Chake, maeneo ya Wete na maeneo ya Mkoani. Vijijini mchache sana unaweza kukutia nyumba kama hizi bado zinaonekana. Lakini hata huko vijijini, vijiji vilivyokuwa kidogo, huwezi kukuta nyumba kama hizi. Kwa hivyo watu hawajui. Watu wengi wamekuwa wanakuja kujifunza hapa jinsi ya nyumba hizi zilivyo, na wanafurahia sana. Kwa upande wa pili, hii ni maendeleo kidogo. Kutoka hatua hii, ama inaweza kuwa kama hivi ilivyo ikaezekwa bati au ikaezekwa makuti, lakini ikawa imepigwa mtomo. Huku kilichozidi ni kupiga mtomo, yani imekandikwa udongo lakini alafu imechupiwa. Chupiwa inaweza katua na kiuno, na nyumba hizi zilikuwa zikiishi sana. Nyumba hiyo inaweza kazaa baba, akazaliwa babu, akazaliwa mtoto na mjukuu. Nyumba inakaa kwa muda mrefu katika hali kama hiyo. Kwa hivyo utunzaji wa mazingira katika nyumba zote hizi mbili ulikuwa mkubwa. Kwa mfano, mawe ya mtomo ya nyumba hii yalikuwa yanaokotwa juu juu, hakukuwa na uchimbaji wa mawe haya katika ardhi za Kangagani, ardhi za Mwambe wala ardhi za Micheweni. Lakini kutokana na kipato baadaye watu waliendelea, au kutokana na maeneo, hasa maeneo ya Makani, kwa sababu rasilimali ya mawe, rasili ya mawe ilikuwa inapatikana zaidi kuliko miti mikubwa kama miale na makuti. Wao watoke asili walikuwa wanajengea nyumba ya mawe, na mawe haya yalikuwa hayachimbwi, yalikuwa yanaokotwa. Na athari iliyokuweko kubwa huku ni upigaji wa chokaa, na chokaa kwa sababu ni selective, miti ilikuwa inachaguliwa maalum, minazi mipevu iliyokuwa haizai tena. Kwa hivyo bado ile thamani ya utunzaji wa mazingira ilikuwa ipo.
tukiangalia zaidi ya hapo miaka ya 60, na hizi nyumba zilikuweko kabla ya mapinduzi, kabla ya nani, lakini miaka ya 60 baada ya mapinduzi tulihamasishwa sana na serikali kuanza majengo ya kimaendeleo, na hapo ndio ilipoanza ujenzi kwa ajili ya au kutokana na saruji na matofali ya saruji. Na ujenzi huu ulianza kwa majumba makubwa kama yale ya Michenzani, ya Mtemani Wete, ya Kengeja, ya Micheweni na ya Machomane, Chake Chake na Madungu. Majenzi kama yale yalichukua mchanga katika maeneo tofauti tofauti. Moja katika maeneo yalikuwa kichukuliwa mchanga ule alikuwa maeneo ya pwani ya fukwe, na athari zake zikaanza kuonekana. Lakini kwa Pemba ndipo mchanga ulipoanza kuchukuliwa kwa wingi katika eneo la Kishindeni, wilaya ya Micheweni. Wakati huo ilikuwa wilaya ya Wete, sasa hivi ni wilaya ya Micheweni. Mchanga umepotea kwa kasi, na hatimaye na hata Chambani nayo ikawa inachukuliwa mchanga. Takriban katika kisiwa cha Pemba mchanga umeisha isipokuwa ndani ya wilaya ya Micheweni. Kutokana na hali hiyo na uwezo mkubwa na watu wanahitaji ujenzi mkubwa, saruji ughali ukaongezeka, watu wakapata option nyingine au njia mbadala nyingine. Ikaonekana maeneo ya Uandani, ikaonekana maeneo ya Mwambe, ikaonekana maeneo ya Micheweni hasa Kiuyu na Maziwa Ng'ombe, kukaonekana hili tofali la jasi likaanza kuchimbwa. Lipoanza kuchimbwa, nyumba hizi kwanza zinavutia, unaweza hata usipige plaster, inavutia. Kwa hivyo watu wa mjini na watu huko vijijini wamekuwa kijenga kwa kasi nyumba za matofali haya. Na hii tumeshaikuzuia wesha, tumeshakuzuia maeneo mengine, watu wanataka kusafirisha mawe haya kupeleka nje ya visiwa vya Unguja na Pemba. Tuangalie kisiwa chetu udogo wake, na kama mali asili hizi tutaanza kuzitoa sisi wenyewe hazitoshelezi. Lakini tunataka tujitosheleze kwa kilimo. Ardhi inayochimbwa mambo haya ni ardhi ya kilimo inayotegemewa sana na watu wa ukanda huo wa Maweni. Bahati mbaya, na viongozi mpaka serikali wameshatembelea maeneo hayo, kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Watu wanachimba mpaka mita 12 kwenda chini, watu wanachimba mpaka kilomita au square kilomita 30 na zaidi ya hapo. Sasa kutokana na hali hiyo kumekuwa na mahandaki makubwa sana ambayo kwa si rahisi katika uchumi wetu kuyarejesha kwa haraka haraka yakawa kama ardhi ambayo inaweza kutumika. Ndipo hapo tulipoona kama idara ya misitu lazima tuje na njia mbadala ambazo kwa sasa ni za kimaendeleo kidogo. Tukahisi kwamba tunaweza kutumia mchanga uliopo kwa miaka mingi zaidi kama tutakuja na njia za ubunifu. Moja katika njia za ubunifu tulizozifikiria sisi ni kuanzisha utaratibu wa matofali ya matundu. Matofali ya matundu hayo mchanga wake kama ingekuwa utumike kwa matofali sita, unaweza kutumika kwa matofali matatu. Kwa hivyo mchanga kama ulikuwa ujengee nyumba moja, unaweza kujengea nyumba mbili. Vibanda hivyo vipo na tayari watu matofali yao wameanzisha. Tunawahimiza watu waelekee huku ili kutunza mazingira, lakini vile vile katika kuonyesha hiyo historia ya. Lakini mbadala wa pili ni ujenzi ambao unatumia matofali kidogo na nyumba za vioo. Hizi nyumba za vioo zimekuwa zimeanza na baadhi ya watu wameanza kuzitumia, lakini tunahamasisha sana pengine watu walio matajiri na kwenye taasisi za serikali na maofisi ya makampuni waelekee huko kupunguza utegemezi wa mali asili ili ziendelevu ziweze kuja kutumika na vizazi vijavyo. Mara baada ya kumsikiliza mkuu wa idara ya misitu na mali asili zisizorejesheka, sasa tumsikilize mkurugenzi wa taasisi ya nyaraka na kumbukumbu Zanzibar. Salum Suleiman Salum ni mkurugenzi wa taasisi ya nyaraka na kumbukumbu Zanzibar. Tuko katika eneo la Chamanangwe hapa kisiwani Pemba katika maonyesho ya kilimo. Moja ya jukumu la msingi la taasisi ya nyaraka na kumbukumbu ni kufanya taarifa. Taarifa hizo inawezekana ni picha, ni maelezo. Leo tuko hapa kukusanya taarifa za ili kwa ajili ya kuzihifadhi kwa manufaa ya vizazi vyetu vya sasa na vya baadaye. Tumekuja leo, kuna taarifa kuhusu
historia ya ujenzi. Jamii yetu imepitia kutoka hatua mbalimbali za majenzi ya ujenzi. Kwa hivyo hapa tumekuja, tumeona, tumepata kukusanya taarifa zinazohusiana na ujenzi wa nyumba za asili, tokea nyumba za kukandika za udongo, baadaye kwenda hatua mbalimbali. Kwa hivyo taarifa hizi ni muhimu kwetu sisi watu wa taasisi ya nyaraka na kumbukumbu, kwa sababu ni jukumu letu la msingi la kuzihifadhi ili jamii yetu hii ya sasa hivi na vizazi vijavyo ambao hapengine kwa wakati huo aina hii ya nyumba zitakuwa hazipo. Kwa hivyo itakuwa sisi tumeshahifadhi kumbukumbu hizo za taarifa nyumba hizi, kama vile ambavyo sisi tumezikuta taarifa katika taasisi yetu ya nyaraka na kumbukumbu za maandishi mbalimbali ambao yapo. Baada ya kumsikia mkurugenzi wa sisi ya nyaraka na kumbukumbu, sasa basi na tumsikie pia mratibu. Mimi naitwa Kombo Mtakari. Hapa tuko kwenye maonyesho ya taifa Manangu. Na sisi kwamba tunaonyesha dhahiri namna serikali inajitahidi katika kutangaza na kuhudumia watu katika shughuli mbalimbali. Ndio tunapokuwa katika taasisi, tunapokuwa tunapata fursa ya kuangalia shughuli za serikali. Lakini kila mwaka kama tunapata fursa kama hii ya kuonyesha shughuli za maendeleo mbalimbali ya serikali, tunafanya kazi. Serikali inafanya mambo mengi katika masuala ya kuhudumia watu. Na taarifa hizi zinazotaarifa na serikali zinahitaji kutunzwa kwa sababu sisi kama taasisi ya nyaraka na kumbukumbu za taifa tuna msingi kabisa ni kuhifadhi kumbukumbu za taifa, lakini ni kuhakikisha taarifa zinazoandaliwa na kumbukumbu mbalimbali za serikali katika taasisi mbalimbali za umma zinahifadhiwa vyema kwa manufaa ya taifa. Vijumba hivi ukionacho, hichi ni kijumba cha asili. Sisi tulizaliwa katika vijumba kama hivi. Sasa maendeleo yamekuwa makubwa, tunajenga majumba mazuri ya matofali na nini na nini, lakini mpaka hivi sasa vijumba kama hivi viko, kwa sababu wako wanyonge wao mpaka sasa wanaishi katika vijumba kama hivi. Kwa hiyo vijumba hivi kwa kweli sifikiri kama vitaweza kuondoka katika ulimwengu, vitabaki tu kwa sababu wako wanyonge zaidi na zaidi. Na pia vijana wetu wakiwa bado wako katika mabarabara, basi wanajenga vijumba kama hivi kwa ajili ya kujistiri. Kwa kweli joto kinapungua, joto kinapungua, joto hakina joto hichi kijumba. Lakini kutokana na mambo ya maendeleo sasa hivi ni kwamba watu havipendi vijumba, hawataki hata kuviona kwa kweli, kwa sababu wanaona ni vijumba vya kinyonge kabisa. Lakini asili inakuwa haiondoki, mambo ya asili yanakuwa yapo tu, hata uje maendeleo gani ya asili atakuwa yapo. Pia ili refu hata ya hiyo asili basi ilikuwa refu, kwa sababu watu wakioa wakajenga marefu kama haya kwa ajili ya kuolea na wakazaa watoto wakajukuu katika vibanda kama hivi au hivi. Hadi hapa ndio tamati ya kipindi hiki. Mimi mtangazaji wako Halima Juma, nyuma kamera Surea Ghalib, habari maelezo Pemba.